Na mujambo na karibu mpenzi mtazamaji wangu wa kituo chako nambari moja. Kinara wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kujitokeza na kuweza kufichua jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto aliweza kumpigia simu na kuweza kumwambia kwamba waweze kuunda amani hapa nchini kabla ya uchaguzi mkuu. Akizungumza mnamo siku ya Jumanne upande wa kituo cha KTN hapa nchini, kipindi ambapo alikuwa kwenye mahojiano, Bwana Odinga aliweza kusema kwamba kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka uliopita kuweza kuandaliwa na hata matokeo yake kuweza kutolewa kipindi cha kampeni, yani akimaanisha kipindi cha kampeni, Bwana Ruto aliweza kumpigia simu akiwa anamweleza kwamba ataweza kumuundia afisi ya upinzani hapa nchini, mkipenda afisi ya kinara wa upinzani hapa nchini, kitu ambacho Bwana Odinga anasema kwamba kiliweza kumshtua, kwani uchaguzi haukuwa umeweza kuandaliwa na matokeo yake kuweza kutangazwa, ambacho kitu ambacho Odinga anasema kwamba aliweza kujiuliza, je, Bwana Rais William Samoei Ruto ameweza je kuweza kujua kwamba yeye ndiye ataweza kutangazwa kama mshindi wa uchaguzi ambao bado haukuwa umeandaliwa. Odinga amesema kwamba ataendelea kutumia nguvu zake zote kwenye kuhakikisha kwamba serikali ya Bwana Ruto inafanya kazi hapa nchini, huku akiwa ameshikilia kwamba zimeweza kubaki siku nane, akiwa anasema kwamba ataweza kuandaa mass protest hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.